Utakasifu ni wa Mwenyezi Mungu, na aliyozidi kheri ni yeye, kuepukana na yote wanayosema madhalim, utakashiko ulio mkubwa. Baada ya kutueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifiki na hayo yanataja, kutokuhusika na muda, kutokuhusika na pahala, kutokuhusika na namna, kwa maana sifa zile za maumbile au viwiliwili, akatuambia sasa katika kutupeleka kutufahamisha, tunataka tujue sasa Mwenyezi Mungu yuko vipi, tufahamishe tuweze kumfahamu. Akasema bwana huyu ya kwamba kabla wa baada an anha, na baada ya kumaliza almatinu, baada ya kumaliza huyu ambaye tumetokea matini ya kitabu hii, baada ya kumaliza an itlaqi mithli hadhihi alkalimat, baada ya kumaliza kuyaachia maneno ya mfano huu, fi haqqi llahi ta'ala, katika haki ya Mwenyezi Mungu aliyotakashika, qarrara i'tiqada ahli alhaq, hapo ndio akaanza sasa kuithibitisha itikadi ya ahli alhaq. I'tiqad maana yake hasa ni kifungo au ni kufunga, anapotakiwa mtu afunge moyo wake asifungue. Naona hata mambo ya kidunia leo haya, watu wa vyama, katika vyama vyao husema wanayo itikadi, si ndio hivyo? Kila chama kina itikadi yake, na ile itikadi yake alionayo ni kwamba alioitikadi yeye, alokisha itikadi yeye, hata uje mwingine wa chama kingine ukimwambia hakufahamu, kwa sababu ndio itikadi yake, si ndio hivyo? Anailinda kwa nguvu zote. Sasa itikadi ya uhakika ya mwanzo, hizi zote zimekopia, hao wote waliokuja wamekopia. Itikadi ya uhakika ambayo haitakiwi ibadilike wala ipenye hata pumzi ni itikadi ya Uislamu. Mtu ukishakuifahamu itikadi ya funga, usifungue tena, kwa sababu kufungua sehemu ndogo kikapenye chingine kisichokuwa ile kinaweza kuiharibu imani yote. Ukifunga uwe umefunga moja, ndio maana ikaitwa al-i'tiqad, itikadi, kwa sababu unafunga ndio haya unayofunga ya kumjua Mwenyezi Mungu, kujua mitume yake, kujua malaika wake, kujua vitabu vyake, kujua mambo yanayohusiana na siku ya kiyama, kujua masuala yanayohusiana na qadar, katika yale mambo 6 ya imani. Ufunge usifungue, kwa sababu moja tu au sehemu tu katika yao unayoamini likikuporonyoka ukiliitakidi sivyo, Uislamu umepotea. Kwa hivyo naam, inahitaji ufunge umfungo uliokuwa madhubuti kabisa, muhkama. Kwa hivyo akasema hapa kwamba baada ya kumaliza mwenye kuweka matini uachiliaji wa mfano haya maneno aliyoyataja nyuma ya kukataa wala yuqalu mata kana wala aina kana wala kaif, kumaliza hayo akaeleza sasa katika haki ya Mwenyezi Mungu aliyotakashika kwa kukaririsha, kuthibitisha, qarra i'tiqad ahli al-haqq, ndio kaithibitisha sasa itikadi ahli al-haqq, kwa maana ahli sunna wal jamaa, bal wal muslimina jami'an, akaithibitisha itikadi ya ahli sunna wal jamaa na waislamu wote, kwa sababu ahli sunna wal jamaa hii ndio itikadi yao, lakini na waislamu takriban wengi kabisa hivyo ndio wanavyoitakidi, pamoja na kwamba inawezekana wanazo bid'a walizonazo, lakini haziwafikisha kuwatoa kwenye Uislamu, pia wanaitakidi kama hivi ambavyo tunaeleza. Kwa hivyo akasema kana wala makan, kana wala makan, katika matini kana ay Allah, kana Allahu mawjudan fil azal, amekuwepo Mwenyezi Mungu tangu, wala makana, wala hapana pahala, wala hapana pahala, ay walam yakun makanun, wala hapakuwepo pahala, kwa sababu yeye ndio aliumba pahala. Wa baada an kawana al-akwana, na baada ya kuumba viumbe, ay khalaqa al-awalima, baada ya kuumba walimwengu na vilimwengu, lam yazal mawjudan bila makanin, hajaacha kuwa ni mwenye kuwepo bila ya pahala. Hahitaji yeye, kwa sababu pahala, viumbe ndio vinahitaji pahala. Liannahu la yajuzu alayhi, kwa kuwa haijuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala at-taghayyuru, kubadilika, min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda hali nyingine.
juzu kubadilika ni viumbe. Kiumbe ndio hutoka hali fulani kikaingia hali nyingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake alizokuwa nazo tangu ndizo hizo hizo anazosifika nazo sasa hivi, habadiliki. Lakini viumbe vyote vinabadilika sifa, vyote aqlan wa shar'an vinabadilika, na mbadilishaji wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, miongoni mwa hadithi zake alisema katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu thumma wa kana arshuhu ala al-ma. Kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu ala al-ma wa kataba fi dhikri kulla shay thumma khalaqa as-samawati wal ard. Katika hadithi ambayo ni sahihi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kulithibitisha hii, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, amekuwepo Mwenyezi Mungu wala hakikuwepo chingine chochote asiyokuwa yeye. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Wa kataba fi dhikri kulla shay, na akaandika katika dhikri. Dhikri hapa kwa maana yake lauhil mahfudh, na akaandika katika lauhil mahfudh kila kitu. Thumma khalaqa as-samawati wal arda, kisha akaumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo kinatufahamisha huku kana Allahu kwa maana ya azalia, amekuwepo Mwenyezi Mungu tangu, wala yakun shay'un ghayruhu, wala hakikuwepo chingine chochote asiyokuwa yeye tangu. Wa kana arshuhu ala alma, halafu ikawepo arshi yake juu ya maji. Maana yake anatuambia kwamba yametangulia maji, halafu ndio ikaja arshi, kwa sababu wa kana arshuhu ala alma, na ikawepo arshi yake juu ya maji. Kwa hivyo yametangulia maji, halafu ndio ikaja arshi, kuthibitisha kwamba kiumbe cha mwanzo alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maji, halafu akaumba arshi. Na akaendelea katika hadithi wa kataba fi dhikri kulla shay, na akaandika katika dhikri kwa maana lauhil mahfudh kila kitu. Lauhil mahfudh ina ujumla wa vilivyomo duniani hivi vinavyoendelea na upambanuzi wake. Kila unachokiona kinachokiona kinatokea katika ulimwengu kipo kimeandikwa katika lauhil mahfudh kwa ujumla wake na upambanuzi wake.